Maisha na neno, ukweli kuhusu maisha. Watu wengi wanaishi, lakini si wote wana uzima. Na ukweli ni huu, unaweza kuwa na kila kitu, lakini bado ukose kile kilicho cha muhimu zaidi. Neno la leo, Yohana 14 mstari wa 6 inasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Maisha si kupumua tu. Maisha si kazi, pesa, mafanikio au watu kukujua. Huo ni muonekano wa nje. Ukweli kuhusu maisha ni huu. Maisha bila Yesu ni mwendo, lakini si mwelekeo. Ni shughuli, lakini si kusudi. Ni kelele, lakini si amani. Watu wengi wanatafuta furaha kwenye vitu. Wengine wanatafuta utambulisho kwenye mahusiano. Wengine wanatafuta thamani yao kwenye mafanikio. Lakini hakuna kitu kinachoweza kujaza nafasi ambayo imeumbwa na Mungu ndani ya moyo wa mwanadamu. Yesu si chaguo la ziada. Yesu si mapambo ya dini. Yesu ni hitaji la msingi la roho. Bila Yesu, unaweza kuwa na mali lakini ukose amani. Unaweza kucheka mbele za watu lakini kulia peke yako. Unaweza kuonekana imara lakini ndani umevunjika. Lakini ukimpata Yesu, unapata msamaha, unapata kusudi, unapata amani isiyotegemea hali, unapata uzima wa kweli. Ukweli ni huu: hatuhitaji Yesu kwa sababu tu tuna matatizo. Tunamhitaji kwa sababu bila yeye hatujakamilika. Wito wa wokovu kwa watu wote. Kama uko tayari kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema maombi haya kwa imani kwa moyo wako wote. Rudia haya ninayoomba. Bwana Yesu, ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninakuhitaji. Naamini ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka kwa ushindi. Leo ninafungua moyo wangu. Ingia ndani yangu. Nisamehe dhambi zangu. Nifanye kuwa kiumbe kipya. Kuanzia leo, ninakukubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niongoze katika njia zako zote. Amen. Kama umeomba maombi haya kwa imani, hongera sana. Leo mbinguni kuna furaha kwa ajili yako. Wewe si yule wa zamani tena. Umeanza safari mpya ndani ya Kristo. Tafadhali andika kwenye comment, nimempokea Yesu, ili tuweze kuombewa na kushangilia pamoja nawe.